Rigathi Gachagua impeached himself 1 year ago. Juzi amesema sisi wabunge tumenunuliwa. Ajitupeleka yeye nyumbani. Hakuna mjumbe ambaye amenunuliwa. Parliament of Kenya, the National Assembly, tumepata ujasiri kutoka kwa vijana wetu wadogo wale wa Gen Z, vile walikuja wakaingia bunge la kitaifa. Sisi pia bunge la kitaifa tumeamua tunakuwa huru, tumeamua kutetea demokrasia ya Kenya, tumeamua kupingana na maneno ya ukabila Kenya hii, na tumesema kabla mwaka huu ikwishe, Rigathi Gachagua, the Deputy President of the Republic of Kenya, atakula Christmas akiwa raia wa kawaida, ndio aendelee na maneno yake ya ukabila huko kwa kijiji yake huko. Huyu Rigathi Gachagua, huyu naibu rais huyu, ameenda kwao huko Karatina, akafanya mkutano. Akaanza kusema ati Moses Wetangula afai kuwa Speaker of the National Assembly, ati kwa sababu watu ya Bungoma hatukupiga kura ambayo inalingana na cheo hiyo, nafasi hiyo ya Moses Wetangula. Akasema vile vile kwa msali ya Mtabati. Mimi naambia watu ya Bungoma, kuna maneno mingi ambayo tumesukuma kwamba serikali hii ifanye, ikiwemo Nzoia na miradi ya barabara mingi ambayo ilikuwa imekwama. Mwenye alikuwa anazuia maendeleo hiyo ya Bungoma isikuje hapa ni Rigathi Gachagua, na sisi wabunge wa Bungoma tumeamua kuungana wabunge wengine Kenya kuhakikisha kwamba Rigathi Gachagua anakula Christmas kwa nyumba yake huko Karatina akiwa mwananchi wa kawaida. Hata chifu atakuwa na nguvu kuliko Rigathi Gachagua. Filosofi ya Rigathi Gachagua, ati kama era yako haikupigia kura nyingi serikali hii, sasa wewe ati hauna akili ya kuendesha serikali hii. Hata wale watu kutoka Nyanza ambao tumeleta kwa serikali juzi, those are Kenyans who are qualified to serve our country as ministers. The fact that they come from a region that never voted for us, it doesn't mean that they are incompetent. People should not suffer because of the tribal, of the political arithmetics of their community. Individuals should not suffer because they don't come from a particular community. Individuals should be evaluated on the best of their performance, their track record, academic qualifications, and not in terms of where they come from, how their people voted. That is retrogressive, and that is what we are terming as tribal bigotry, and it must come to the end by the impeachment of Rigathi Gachagua. Tumelewana, watu wa Bungoma. Nafasi kama ya deputy president ni nafasi ya Kenya. Wakati tunaenda kupiga kura Kenya hii, jamii zimekuwa zikijihami. Wakati serikali ya Kenya inaundwa, jamii zimekuwa zikizozana hapa Kenya kwa sababu wanataka kila mmoja yao akuwe katika serikali. Cabinet ya Kenya haiwezi katosha kwamba inakuwa na membership from every of the 42 tribes in Kenya. Tulibadilisha katiba tukasema yule ambaye atafaidika apatiwe nafasi kama waziri, apatiwe nafasi kama deputy president ama rais. Ujue hata kama wewe ni Mkikuyu, hata kama wewe ni Mbukusu, hata kama wewe ni Mkalenji, hiyo nguo ya kabila yako unawaza nyumbani kwako, unavaa nguo ya Kenya so that we can serve the 42 tribes of Kenya equitably without undue influence from those who are drumming up the drums of tribalism. Musikuwe na wasiwasi, tukipeleka yeye nyumbani, mlime ta yumba yumba kidogo, miezi mbili, miezi tatu, lakini tutapambana na hiyo mlima kidogo, itatulia, balikatumbu hanganyoka kwa lalo. Sisi wao tukutoka sehemu hii yetu, nafasi ambayo tulikuwa tunatafuta, ya Speaker of the National Assembly, na Prime Cabinet Secretary, tulipata hiyo nafasi. Ile nafasi yenu ambayo tuliwapatia ya kutafuta deputy president, we will still give you that position, but the deputy president of the Republic of Kenya, mutafute mtu mwingine from Mount Kenya region, lakini hawezi kuwa Rigathi Gachagua. We should release Rigathi Gachagua, aende afanye kazi yake ya kijiji ya huko kwao, mahali alizaliwa huko.